Naam, karibu katika taarifa zetu. Rais Uhuru Kenyatta na Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania wameafikiana kutolewa kwa vikwazo vya kibiashara baina ya mataifa haya mawili. Wakizungumza katika hafla ya kuzindua kituo cha huduma za pamoja katika mji wa mpakani wa Namanga, marais walitoa ujumbe na kuweka tofauti zao kando kwa minajili ya kuinua uchumi wa mataifa haya mawili. Rais Kenyatta na Rais Magufuli waliwasili Namanga wakitumia gari moja. Tabasamu nyusoni mwao zikiashiria matumaini kwa nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania. Viongozi walioongea wakikariri kuwa kumekuwa na barabara ndefu ya uhusiano wa kibiashara kati ya Kenya na Tanzania. Zile changamoto ndogo ndogo za hapa na hapa katika mipaka huwa hazikosekani, lakini viongozi katika mkoa wa Arusha huwa tunashirikiana na viongozi kutoka mkoa wa Rift Valley. Hatua hii ya leo tunaipokea na mikono yote miwili, tukijua itarahisisha maendeleo ya eneo hii. EAC has recorded tremendous achievements in terms of the construction and operationalization of one-stop border posts through coordination by the EAC Secretariat and funding from the partner states and development partners. Na Rais Magufuli hakusita kuwakashifu wanaosema kuwa kuna uhasama kati ya nchi hizi mbili. Mashirikiano yetu ni makubwa sana. Unajua kuna watu wengine wao wanachomoka chomoka vimaneno neno vya ajabu ajabu. Washindwe na wakaregee huko waliko. Rais Magufuli alisisitiza umuhimu wa biashara halali kwa kuimarisha maendeleo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Wametengeneza ajira Tanzania. Kwa hiyo mnapowaona wanakuja kutoka Kenya, wanakuja kwenye biashara walizoziwekeza katika nchi ya Tanzania. Sio maadui. Huku Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza umuhimu wa umoja wa nchi za Afrika Mashariki. Hii mipaka ambayo tuliletewa na wazungu, jameni, sisi wa Afrika tusishuje hapa tuanze kusema kwa sababu mimi ni kiongozi usipite line hii. Wawezaje kuambia jamii ambao wameishi miaka na miaka na miaka pamoja ya kwamba sasa nyinyi ni wananchi wa nchi mbili? Tukiendelea kukaa na nchi zetu ndogo ndogo, mimi ni Kenya, ati nasema mimi ni kiongozi na najigamba kiongozi wa wananchi milioni 45. Ndugu Magufuli na yeye ajigambe ati yeye ni kiongozi wa wananchi 54. Haitoshi. Tuataka tuseme sisi ni viongozi wa wananchi milioni 200, milioni 300. Usemi wa Rais Kenyatta unatukia siku moja tu baada ya mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutibuka hapo jana mjini Arusha, baada ya nchi ya Burundi kususia mkutano huo bila udhuru. Ni mkutano ambao bila shaka umeandaa mikakati ya kurahisisha biashara na kutoa vikwazo vya kufanya biashara kati ya nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania. Huku usemi wa Rais Uhuru Kenyatta ukiwiana na ule wa Rais Magufuli. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kenya. Steve Shitera, Runinga ya Citizen, Namanga.